hata alikuwa school captain, kitchen master na hizo cheo zingine tudogo tudogo kulingana na tabia yake. Alikuwa mtoto mzuri sana. Nimeteseka na huyo mtoto wangu wenzangu juu venye mzee alikufa, nilikuwa nafikiri sasa hata huyo mtoto wangu akibaki siku nyingine anaweza kunisaidia. Juu hata yeye alikuwa anasema mama nakuhurumia. Mama nakuhurumia. Siku nyingine Mungu akinisaidia mama nipate hata kazi hata kama ni kidogo nitakusaidia. Penye tumetoka tukilala njaa ukingangana na mimi. Enyewe nilikuwa nalala njaa hata siku tatu. Siwezi pata chochote naingia kwa tumbo yangu. Hata penye nilisahau mtoto wangu haani. Naweza kumbuka. Nilianza kulala njaa na siku ya tatu. Siku ya tatu nikizani nililala njaa bila kuanja chochote. Sasa huyo mkubwa alikuwa anaitwa Victor Manuel Waga. Alikuwa na 18 years, alikufa 2019 na alikuwa na 18 years. Yeye alikufa kwa usia, alikuwa gonjwa, alikuwa na hata akienda shule saa nyingine napigiwa simu kuja umchukue. Ajiwezi. Hata akiwa primary alikuwa naitwa kuja umchukue ajiwezi. Saa nyingine sina hata fare. Yeye alikuwa anaenda day. Sasa saa nyingine naongea na mwalimu namwambia mweke kwa gari na uongee na mwenye gari amshukishe mali fulani na mkoja hapo. Sasa saa nyingine alikuwa anaenda shule kama tumelala njara siku mbili. Akaenda huko, uzuri alikuwa anapendwa huko sana. Akirudi jana anaambia mama, nyinyi sasa ndio mnaumia. Mimi nimepata chai nimekunywa kwa shule. Nimepewa chakula na mwalimu kwa shule nimekula. Sasa mtoto wangu alikuwa ananihurumia sana. Hata huyu mtoto mnamuona hapa. Alafu huyo kijana alikufa kwa hospitali. Sasa picha alipelekwa kapatikana heart moja ilikuwa kubwa na meningitis pia ilimkula. Hivyo ndio nilitoa. Alipelekwa picha German siku hata na pesa watu wachache ndio walinichangia kapelekwa. Ikatoa hiyo. Sasa alikufa Magadi hospital. Kwa ndio alikufa. Kama leo alikufa, tuseme kama leo akufe kesho. Nilikuwa huko, sasa alikuwa amezidiwa sana. Saa 11 ilikuwa inanipata huko kama nimeshafika. Sasa hiyo siku nilimwacha akiwa hali mbaya sana. Ilikuwa natoka hospitali saa 1 na. Sasa kufika hapa nikakaa. Kesho yake nikaamka tu venye nilikuwa naamka. Niende huko. Kifika huko nilipata kama amesha nipata kama ameshakufa. Nilishindwa hata venye nitaanza. Juu niko hivi tu. Kuna hata mwenye anaweza kunisaidia. Nililia. Nikimaliza kulia. Niliona tu Mungu niliuliza. Sasa wewe ndio unajua. Mtoto wangu alikuwa mmoja na mmoja. Sasa yule ameenda. Baba yake alishaenda. Nimebaki hivi. Sasa Mungu wewe ndio ukue na mimi. Enyewe Mungu alipitia kwa watu wa kanisa. Ndio walinisaidia. Mtoto alizikwa kwetu. Hadi wa kanisa ndio nikampeleka kwetu akazikwa kwetu. Sasa nikabaki tu hivyo. Kiomba Mungu hata alikuwa ananiambia mama. Enyewe hii maisha tumeishi. Hata huyu mtoto wetu kama Mungu anaweza kunisaidia. Ningependa asome na asome akiwa na furaha. Na asome boarding school. Hii matizo nimepitia. Sisi tamani huyu dada yangu apitie. Lakini alikuwa anasema yenyewe siku moja Mungu hata mwenye wamekudharau wote siku moja watakuheshimu. Na wale wamekuwa wakikunyima wacha hata wewe watakuwa siku moja hata wewe watakuomba. Sasa nilikuwa namuuliza mtoto wangu unaongea hivyo na huruma hivyo kwa nini? Akasema mama, mimi penye tumepitia nikiona hivi hata dada yangu ndiye alifukuzwa akaenda kuomba kile. Alikuwa anasema hata huyo dada yako mwenye anaona wako sawa hawezi shughulika na wewe. Hata wewe siku moja Mungu atakusaidia tu. Usijali.
Sasa tulimpeleka nyumbani wakatukamzika. Mimi nikarudi Nairobi. Sasa hao watoto wangu nimewalea na shida. Sasa penye huyu alienda, niliona tu ni kama mimi maisha yangu sasa imeisha. Mzee amekufa. Kijana mwenye nilikuwa natarajia pia ameenda. Mimi sina kazi. Sina mali popote pa kutegemea, sina mama, sina baba. Na ndugu zangu zote wamekufa. Bwana yangu pia alikufa, sina hata nyumba, sina hata watu huko wana shughuli na mimi. Sasa nimekuwa tu nikiwa hivi. Sina hata mwenye anaweza kunisaidia. Mungu tu. Sasa mimi nilikuwa naona tu. Nikakaa hivyo. Na hiyo shida, mtoto wangu alikufa kama sasa hata naweza kumbuka kuna siku jirani mwingine alimtusi. Kama amekaa kwa nyumba miezi miwili haizi enda shule. Alimtusi, nyinyi ni maskini. Ndio kwa maana uko kwa nyumba. Huwezi enda hata shule. Hiyo maskini yenu mtashinda mkiwa maskini. Nimeteseka wenzangu na maisha yangu. Nimeteseka mpaka mimi naonanga sijui kama Mungu aliniumba kama anipendi. Jumateso ile nimeona dunia hii ni ile Mungu wangu ni anajua, hakuna mtu mwingine anaweza jua. Mimi hata nimewahi tusiwa mimi mwenyewe juu ya shida, juu ya kuuliza mtu kama anaweza kusaidia kitu kidogo, nuli hata watoto hata unga. Anakuambia wewe kwani utakuwa maskini mpaka siku gani? Hata mimi sina. Narudi tu nalala tu nje na watoto. Enyewe kama Mungu angekuwa anaweza jua huyu mtoto wangu, angenia juu penye tumetoka na yeye, kusema ukweli, kama angepata kitu angeniacha. Sasa nimebaki na huyu mmoja. Hata huyu mmoja sasa ameanza kuwa na shida. Hata sasa anatumia madawa za ulcers. Na mimi niko na ulcers ya matumbo. Hata sahi anataka anafanyiwa ultrasound lakini hajafanyiwa. Sijapata pesa ya kumfanyia, nilimpa anitafute pesa 1000 apeleke afanyiwe ultrasound. Ndio shida zenye zinamfanya kwa tumbo haieleweki, alafu kuna zile zingine sielewi. Hata hii sahi kidole moja hii ya tatu ni uchungu sana, sielewi hiyo shida ni nini. Sasa nilimpa nimpeleke, hata kesho yafaa nilikuwa niende huko. Lakini kuna mali nilikuwa nategea kama mwenye anaweza kunikopesha pesa huko penye nauza. Sijui kama atanipea huko kona. Juu niliambiwa niende kesho. Juu nilienda lakini sikuwa na hiyo pesa. Sasa nilikuwa nategea kama nitapata huko kwa barabara. Juu aliniambiwa anafaa fanyiwe ultrasound, ndio hiyo shida ijulikane ni nini.